wekezaji una mambo mengi. Wekezaji kuna tofauti ya winning title manager na competitive manager. Ikimaanisha kuna mwalimu mshinda mataji na mwalimu mshindani. Lakini at the same time lazima pia timu ina pesa, unaona? So ukiangalia Young Africans lazima wawekeze pia kwenye mwalimu mkubwa ambaye kashinda mataji nyingine, unaona? Kuweza kupata tactical football nzuri, kuweza kupata tactical instruction nzuri, kuweza kupata physical na technical potential nzuri, technical heading nzuri, technical knowledge nzuri, midfield technical discipline nzuri, midfield tactics nzuri, attacking tactics nzuri, crossing tactics nzuri, unaona, game speed, passing confidence, passing play, unaona, unahitaji kuwekeza kwenye makocha wa bei ghali ambao wana success sana, ndio maana kwa tofauti ya winning title manager na competitive manager, unaona. Sasa Patrick Osem wamempa pesa, wamempa kempu nzuri, hata kama hawaja kwenda wapi, CAF Champions League, lakini bado wanaya consistency, unaona, nani Simba. So unaona kama mpira ni pesa, unaona, so lazima wakishe tuna invest kwenye mimi nasema invest kwenye tactical football. So muda ni mdogo, wanataka mwakani ushiriki kwenye CAF Champions League, lazima watafute winning title manager kuweza kupata tactical football nzuri, na ukikuwa tactical football nzuri kumaana team performance nzuri, na kama team performance nzuri kumaana team success nzuri. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.